Karibu tena katika Robby's Training TV. Tunaendelea na mwendelezo wa mafunzo yetu ya kinanda. Kama kawaida tupo na mwalimu wetu, Mwalimu Baraka. Na leo tunakwenda kujifunza matumizi ya kodi zote saba zile. Kodi saba zile za msingi ambazo zinatokana na skeli yetu. Tunakwenda kujifunza kuhusiana na hizo ili uone namna gani unaweza ukazitumia katika wimbo. Tushaona kwamba unaweza ukatumia kodi tatu katika somo lililopita. Kama haujaliona unaweza ukalitafuta. Lakini pia wakati huu tunakwenda kujifunza sasa namna gani unaweza ukatumia kodi hizi nyingi kwa wakati mmoja na zikatengenezea wimbo wako vizuri. Karibu sana mwalimu. Napenda tena kukukaribisha katika darasa letu la siku ya leo. Tutakwenda kujifunza namna ya kufanya zile kodi saba zinazopatikana kwenye scale yetu major chords kama tulivyofundishana kwenye vipindi vilivyopita, na tutakwenda kujifunza wimbo mfupi na mrahisi ukisema wastahili wewe Bwana. Wimbo huu una kodi zifuatazo. Moja yangu nitakuwa nikishika namna hii, lakini ili ilete sound term nina add kitu. Kwa nitafanya hivi moja yangu, lakini nikuonyeshe mbili yangu nitakavyokuwa nikiishika. Nitashika mbili huku kawaida, lakini hapa nitashika F, nitashika E, nitashika na C yenyewe kama mbili. Lakini tatu yangu nitashika G ambayo nimeisuspend, nashika button ya G, ya D na ya G, inakuwa ni tatu yangu. Nne yangu nitaishika hivi, alafu tano yangu nitaishika hivi, alafu sita yangu itakuwa inakwenda hivi, au nikikushikia hivi usishangae. Saba yangu itakuwa ikienda hivi. Twende sasa tukaone wimbo unavyopigwa. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Narudia tena. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Hivyo ni namna ya kuapply kodi zetu. Umeona nimefanya hii kodi hapa, usishangae. Napenda nikukumbushe 1 2 3 4 5 6 7. Hizi za juu nilizokuwa nikizifanya ambazo ni sharps. Kwa hiyo nikisema 1 2, hii ya nyuma inakuwa ni flat 2. Nikienda 3, hii ya nyuma inakuwa ni flat 3. 4 haina, lakini 5 hii ni flat 5. 6 hii ni flat 6. 7 hii ni flat 7. Kwa hiyo nilivyokuwa nikiifanya hii ambayo ni F minor lakini ni flat 6, namaanisha flat 6 ya key yetu, nilikuwa nikiifanya kuleta ladha fulani. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, hivyo hii ni rahisi tu, ni flat 6. Napenda nikuonyeshe namna inashikwa hivi, lakini unaweza ukaishika hivi, vyovyote utakavyoishika sawa, lakini mimi napenda kuitumia hapa kwa sababu ni karibu. Lakini pia hiki kitu nikuonyeshe tu, hapa nimechanganya 5 na 1, tunaita 1 5, ndio inatoa toni hii, kwa hiyo usichanganyikiwe. Alafu tatu yangu nilishakuonyesha, huku nashika hii ambayo nimeisuspend button ya E,
alafu huku nashika 5 niliyo suspend. Kwa hiyo usishangae mbili yangu, napenda kukukumbusha, nashika button ya D, A na D, alafu hapa nashika F, nashika E na C yenyewe. Iko hivyo. Na hii niliyokuwa nikiifanya ni 7, ambayo 7 mara nyingi unaifanya na 5. Nikukaribishe katika darasa litakalofuata. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Karibu sana.